Karibu tujifunze website programming kwa kutumia Django framework na Python programming language. Kutengeneza driven web application yenye dynamic contents. Na hii ni episode number 6. Katika video hii tutajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza tutajifunza pagination, jambo la pili tutajifunza editable list. Kwa mfano, nikija katika model inaitwa departments. Kuna departments 11 zimekuwa registered kwenye system. Suppose department zipo nyingi zaidi ya 11. Unakuwa uonyeshe chache. So kwa jitahidi kuonyesha chache, utafanya pagination. Una display list chache, afu nyingine atabonyeza next kwenda katika page nyingine. For example, na students katika system wapo 10. Suppose na student 200 katika taasisi yangu. Siwezi nikawa display yote 200 mtu akawa na scroll down. Kwa hiyo inabidi uonyeshe wanafunzi 10, wengine atakuwa na click next kwenye page nyingine anaenda na waona. Hii inaitwa pagination. Editable list maana ni kwamba just naweza nika-edit. Nikiklik katika huyu user kwanza nikiklik, unaona anaenda kumeditia hapa taarifa zake na just naweza nika-edit hapa afu click change bonyeza save. So kinachotakiwa uweze kumeditia hapa katika hii table, katika hii data table uweze kumeditia hapa usitoke nje hapa. Okay now. Lakini mwisho kabisa tutakuja kuona namna ya kucustomize hizi picha ziwe na border, pia ziwe na round nini radius, kuwa na radius katika hizi picha. Kwa sasa hizi zinaonekana zina makali, kwa kuweka radius. So objective ya video hii kwamba tutajifunza mambo mawili. Nimesema cha kwanza ni admin panel pagination katika data table, cha pili ni editable list, kutengeneza editable list. Hii ni episode number 6. Lakini ukirejea katika episode number 5, katika episode number 5 tulijifunza Relational database management information system, kulinki kati ya Django na pamoja na database ya MySQL. Of course, baada ya kulinki, kinachofuata sasa tulitengeneza super user, kisha tukaingia katika super user katika admin panel. Kisha tuliona namna kuinstall open source plugin kwa ajili ya material design ya hiyo admin panel iwe nzuri. Tulitumia Jasmine kama open source plugin. Kisha tukaingiza data katika zile model zetu. Tulisajili wanafunzi, tulisajili course, tulisajili department, tulisajili best student, tuliupload application form, tuliupload passport size na mambo mengi tulifanya katika kipengele cha data entry. Now sasa katika video hii leo ni kwamba kuna swala la pagination na editable list. Of course ni mambo ya msingi sana. So nikija katika application, of course nikifungua dashboard unakutana na app 1. App 1 ndio jina la application yetu tuliotengeneza kwenye episode number 1 kama unakumbuka. Na hizi ni just models ambazo zote tumeziregister katika admin.py ile. Okay. So ambacho tunakifanya hapa sasa ni kipi? Kwamba kwanza tunatengeneza pagination. Hawa ni wanafunzi wengi, huwezi kwa display kwa wakati mmoja. Of course speed yenyewe itakuwa ni slow kwa ajili ya process, nitakuwa onyesha wachache hapa. Hiyo inaitwa ni data table, lakini kuna programs na zenyewe zipo 15. Suppose zipo programs 30, huwezi kuzidisplay zote kwa wakati mmoja. Nitakuwa display taratibu. Nini ambacho nitakifanya hapa? Nitaenda katika views. Kwa hiyo nitakuja hapa katika programming, upande wa programming, nitakuja katika views. Views hii hapa. Katika hii views. Hapa katika views nitaweza katika views katika admin. Kwa admin of course hapa. So nitakuja hapa kwa admin. Nikishakuja hapa kwa admin nitachokifanya sasa nitaweka hizo number of page, yani pagination. Nitabonyeza control button, nitaishikilia, nitakuja katika hii department admin ya kwanza, nitabonyeza hii class ambayo ni built-in class inaitwa model admin, nitaclick. Nikisha click hiyo nitachagua list editable, nitaicopy list editable, nitakuja katika admin nitaipaste hapa chini ya class. Nitakuja kuichukua na hizi hapa mbili, list per page na list maximum show all. So nitakuja kuzipaste hapa. Nitapaste hapa. So list pagination yangu itakuwa inaonyesha item 5 tu. Hiyo itakuwa ni list per page. Kila page itakuwa na item 5, lakini maximum ni hizo zote 5. List editable kwa hapa of course inaweza nikaicomment hapa, sitaitumia, so na just comment. Okay now. So na copy the same code na kuja kuipaste katika programs. Just ni paste. Okay. So hiyo nikirefresh kwenye programs now unakuta programs sasa hivi zinaonekana hapa ni 5 baada ya kufilter.
So utaka kuona programs nyingine unabonyeza next. Unaona unabonyeza next. Hii ndio inaitwa pagination. So now tunaenda kwenye hiko tume nani program pamoja na department. So tukija kwenye department na kwenyewe utakutana na hiyo pagination. So that's nikija kwenye departments na yenyewe zinaonekana ngapi chache. So ukitaka kuona zaidi unabonyeza hizi pagination, so tu utaona zaidi. So hilo zoezi unaweza ukafanya kwa zote. List editable hii hapo. So nimecopy hapo na kuja kuipaste kwenye of course hiyo programs kwenye cause ilikuwa bado, so just napeleka hapa kwa cause. List editable ina just kuiacha tu hivi kwenye table ya cause. Kwenye table ya cause list editable ndio chagua program. So utakuja kuona kinachotokea. So inakuwa kwenye quotation kama hivi, lakini mwisho kabisa unaweka comma namna hiyo. So hiyo ni kwenye upande wa cause. So nikija kwenye page nikirefresh, so just refresh. So nikija kwenye cause hii hapa causes, utaona list editable zinakuwa editable hapa. So nikija click maana yake nachagua cause ambazo zipo kwenye foreign key. Foreign key ni foreign key ya program. So nachagua program, so na just kuifanyia modification cause inaitwa business management. So nikitaka kuibadilisha ipo kwenye program gani, maana yake nita select from program ambayo ni foreign key. So nikiselect namna hii, basi hapa nitabonyeza save. Itakuwa saved. Kwa hiyo unakuta sasa hivi changes zifanye hapa, ngabonyeza hapa ngaje kubadilishia huku, no changes nazifanya pale pale. So just nitakuja kubonyeza tu hapa, nitaka ku view na just kubonyeza hapa view na just ku view namna hiyo. Okay, so now naenda kwenye sehemu nyingine. So niende kuonyeshe, niende kwenye announcements na yeye kadhalika. So kwenye announcements now list editable, kwenye announcements unaweza kachagua for example file, kwamba ni change file, yani file niweze kuliupload jingine, sio lile ambalo ni file la PDF. Kwa hiyo inakuwa ni list editable. Pia naweza nikabadilisha na title, just ni copy title na just ni paste hapa. Hiyo ni kwenye upande wa announcements. So nikisave changes, nikija nikirefresh page yangu kwenye upande wa announcements, nikirefresh, nikija kwenye announcements nikiclick, unaona sasa katika hii file la PDF ambao ni hii ni almanac, naweza nikabadilisha nikachagua nyingine. So na hapa naweza nikabadilisha, kwa mfano sio 21 nikaifuta. By then nikisave ita update pale ambapo nimesave changes. Kwa the same unaweza kufanya changes kwenye zote, kwenye heroes, kwenye student. Of course student na yeye walikuwa wanaonekana wengi, walikuwa 15. So nitakuja hapa kwenye student nitajust kuiweka ile. So kwenye student hapa nitabadilisha kwenye upande wa of course nitabadilisha full name, na hata image unaweza kubadilisha full name. So just kubadilisha full name hii hapo, just paste hapo. And then unaweza kuchukua program, ukaichukua program just hapa nimeicopy na kuja paste hapa. So uta save changes, nitakuja katika web browser, nita refresh, nitakuja katika upande wa students. So kuna some mistakes. So nitakuja katika save, nitairun stop, nitabonyeza control na C kuistopisha, alafu nitaklik run saver. So baada ya kuirun saver, of course kuna error tena pale pale ambapo tumetoka hapa. So kuna problem wapi? Hii ni full name program, hii program. Okay, now so tuchague program tu hapa kwenye list editable, uchague just moja iwe hiyo program. So now save changes, nije kwenye application yangu hapo. Of course current sasa hivi ina run. So nikija katika web browser nikirefresh, now zona ile katika students nikibonyeza, so editable inakuwa ni hii. So kama mwanafunzi program now no longer, nitachagua program nyingine. So kipengele hiko ndio ambacho tunakiachieve, ni kipengele kinaitwa katika episode number 6 na admin panel pagination. Pagination ndio hizo na editable list ndio hizo ambazo tumeziweka hapo. Okay, na so kipengele cha mwisho ilikuwa ni kuformati images hizi zinazoonekana hapa, ziwe na border nzuri, ziwe na border, ziwe na corner radius zile na nini, kuweka kitu kama hicho. So kitu kama hicho tutakuja katika, maana nitakuja hapa alafu nitabonyeza somewhere kwenye kwenye kwa admin, no of course kwenye views nadhani. So nitakuja kubonyeza views, hapana, sio kwenye views, kwenye kwenye models. Yes, hapa kwenye models. So kwenye image source hapa mwishoni hapa nitaongeza attribute and style equal to, unaandika style ya gada CSS ambayo yenyewe inasema kwamba border
border radius, spelling zake kama sijakosea ni hivyo. Then nachagua 4, ile kwa 4 itakuwa ni pixels. Then width ni 50, of course inatosha. Hii ni kwenye upande wa nimereturn kwenye upande wa nadhani huyu ni heroes. Hawa ni heroes. So ningeenda katika heroes, nikirefresh heroes so ngija hapa katika heroes imeapply kama unavyoona, zimekuwa kama na border fulani hivi. Ukija ukiangalia kwa makini unaona hii picha kama ina kiborder fulani. So the same procedure tunaiapply sehemu zote ambazo zina picha. So na copy style na kuja kuiduplicate kwenye of course kwenye hapa, hii ni image, so hapa mwisho na duplicate hapo. Sehemu nyingine of course sehemu zenye picha ndio hizo. Okay, na so now nikija katika media, directory ya media hii hapa, niki-expand utakutana na announcements, application, heroes pamoja na passport. Niki-expand announcements, ndio haya matangazo yote tunakutoa yapo kwenye database, lakini huku zimekuja physical file. So nikija hapa na kwenye ndio hivyo hivyo. Hizo ni applications za wanafunzi walizofanya na admission forms. Heroes ni best students na staffs. Passport size ambazo wanafunzi wameupload ni hizo hapa. Cause ni moja katika directory ya media kama tulivyo specify. Lakini kile katika database ya MySQL utakuta hizo taarifa zipo kwenye database MySQL php-admin. Of course nije hapa katika XAMPP control panel ni open php-admin. Then ni access database yangu ambayo nilitengeneza. Inaitwa college MIS. So of course naja kwenye college MIS nitai-click and then nikija katika hii app 1 student nikiklik, of course nitakutana na data ambazo ni hizi. Of course ukija kuangalia application form huko zimekuja tu names, yani zimekuja path kwamba hilo file lipo wapi. Kama unavyoona just a path ipo kwenye application, admission form ndo file yenyewe. Application ni directory ambayo ulitengeneza. Then ukija katika passport size limekuja jina la file. Passports maana yake passport just a directory, then imekuja hili ndio jina la file. So ukija katika project maana yake ni kwamba ndio hizi directory zinazohusiana na passports. Nikibonyeza zimekuja sasa, huko zimekuja ni physical file. Huko ni physical file, kule zimeenda names tu peke yake kwenye database. Okay, so katika video inayofuata sasa tutakuja kuona namna ya katika video namba 7 tutakuja kumaliza sasa kabisa kipengele cha mwisho katika video namba 7. Sasa hizi data hizi manake ni kwamba admin au yoyote ambaye atakuwa na privilege ya super user na ambaye atakuwa amepewa privilege atakuwa anaingia katika database server au kwenye system na kuadd anavyotaka kuadd, akijua kwamba hivi anavyoiweka hapa vinaonekana kwenye web kule, kwa sababu tunaenda kutengeneza linki kwamba nikiupload announcement ije itokee hapa huku. Kwa nataka hizo best student wote waonekane kwenye system. So ngija katika of course ile presentation PowerPoint, wale best students au waliofanya vizuri zaidi na nini somewhere wanaonekana hapa. Tuliona kwa page ile ilikuwa imekamilika hawa. So ndio wale best student kule admin anapokuwa na waadi au super user waonekane katika web application katika mfumo huu wa loop. Wasema tunatumia loop. Na hii logo inaonekana hapa itoke kwenye database pia. So na hata pia announcement system, kila kitu hapa kinatakuwa content zote zinatoka kwenye database. Okay, now. So hiyo tutaifanya katika video tutorial hiyo inayokuja, so video namba 7.